Wenyewe jamani. Da Siza. Ame. Salamu alaykum. Umemwona? Umemwona? Ndio. Ah, afanya mwe usiwe tena amerudi. Sasa lakini mume wangu amekufanya nini? Tunamwangalia tu anafika na kuja. Maana mko mnajua program zenu. Jamani kuna tatizo kaka vipi? Kaka vipi kaka? Sasa mimi sijasi, ni vitu gani lakini? Kashinda. Sasa kuna tatizo. Tatizo gani? Tatizo gani? Ona haram. Umafu. Jamani Kunguni wewe. Kuna tatizo gani kwani? Funga. Funga. Eh? Nakwambia kila siku. Humu ndani mimi sio kuona njaa eti kwa kipofu amekula, usijui mtotokea amekula. Hiyo haiti wala haitokujaza tena. Kwa nini? Nisikize kwa mtu kimoja. Huyu kipofu. Huyu kipofu. Ah, huyu kipofu. Kikaza kwa. Wewe hapa muone Aziz. Kaka vipi? Aziz umeona? Kwani vipi? Au muone Aziz? Eh? Au muone Aziz? Lakini akiangu hiyo baba. Akianani wewe? Akianani wewe? Takufuruka saizi takukutua mbona wewe? Unajua hiyo akitu lakini mashaka watu mbili. Toka katika pango. Ondoka.
Ali, unasema? Unasema aje? Umekubali watuchukulie pesa yetu utakata tupambania haki yetu. Kama hivi, hivi wewe kwanza una kilo ngapi? Hapo ungepambania haki yako. Una kilo ngapi Ali? Eh? Kile kibaba anavyokisikia wewe kwanza kwenye kauli tu unasikia kama kile kinaweza kumchinja mtu. Wazi wazi live live. Eh? Mambo mengine mtu anatazamaga. Mambo ya baadaye unatazamaga mbele. Sawa, zile pesa tumezipata sawa, Mungu ametujalia ule kijana maskini Mungu amlipe hata kama kaela ketu, huyu ibilisi huyu kaipeleka, kazipeleka. Lakini mwenda Mwenyezi Mungu akazituletea katika njia zingine, umesikia huko. Pale kulikuwa hakuna, hivyo ulimsikia vizuri ule, ulimsikia vizuri? Ha? Ali, ule baba yule, Amisi ndio anaitwa, yule Amisi, umemsikia vizuri alivyokuwa anasema? Eti mimi natoka na mkeo. Hivi mimi kweli anaanza kanitia kutabia chafu kama hiyo kweli? Eh, umemmsikia lakini eti mimi natoka na mkeo wake. Una binadamu wengine? Eh? Yaani pale mimi ndio mtamani. Wewe ungefanya nini? Ungemua meno? Basi wewe ungepima tu kutia meno yake kumwili wake. Yaani chini meno saba yangeanguka chini. Angeyakongoa yote. Yule Amisi. Halia, mambo mengine binti yangu usio unaleta ubabe. Unatazamaka sehemu ya kuleta ubabe. Kuna viumbe wengine ni binadamu wana miili ya kibinadamu lakini nyoyo zao ni za kishetani. Hapana, ile ni riziki yetu. Naelewa. Naelewa kama tumechoka, lakini tulivyoipata kwanza kuliko ule mzee mwingine mwenye kataka kutuchinja kule, eh? Kataka kutuchinja kijana wake katuonea huruma. Yote hayo ni matatizo ya dunia. Nimekwambia tunakwenda kule ima tutapigwa au tutanusurika. Tumekwenda kwa begine. Begine kataka kutushushua. Haya, tumekwenda kule kwa huyu nani Daziza. Mimi niko sijui kama ule baba ni ibilisi vile kiukweli. Eh? Haja anasema eti mnatoka. Mimi nimekuwa nitoka na mke wake kweli. Hapa ndo alifanya sia kwamba kweli hapa huyu si binadamu kabisa. Ndio maana umeona mimi sikutaka kuleta mambo marefu sababu tayari ameongezea kingine kitu kibaya sana katika ile jambo. Laiti ingekuwa ni ile swala la kuomba pesa yetu tu, na mimi ningepambana, lakini aliongezea tena kwamba mimi natoka na mke wake. Hilo nimefikiria kwamba hapa huyu anaweza taka niua. Umesikia mama? Eh, ni mambo mengine ni kuachia tu kabisa Mwenyezi Mungu.
Eh, mtu kama amwezi kwa nguvu, unamkabidhi Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaambiwa dua ya mnyonge, dua ya mtu aliyodhulumiwa. Dua ya mtu aliyodhulumiwa haina pazia. Mimi naenda kwenye msala niombe dua. Mwenyezi Mungu atakulipa. Wewe ukiwa na unyonge wako katika maisha, mtu akiwa ni mnyonge, mwenye silaha yake kubwa inakuwa ni dua mama, sio kupigana. Ukienda kupigana utakongolewa meno, afu wewe ndio jicho langu, wewe ndio miguu yangu, wewe ndio roho yangu, eh? Akikongoa meno huko akikuvunja sibada, mimi ndafuna kuona. Lazima uvumilie hali zote. Umenisikia huko? Hebu niambie kwanza katika nyimbo kwa maana niweze kukusikia. Ya Rabbi, ya Rabbi, sitiri. Turumie. Nani sisi maskini, hata
tujaikata tamaa koko ya mwa tuomba msaada tushushie faraja ya Rabbi ya Rabbi tufariji ya Rabbi ya Rabbi tusitiri tuhurumie utuokoe ya Rabbi. Kuwa kubwa na kana kuomba hata maji nipatie mwe kombe kama haka. Kwa nini? Kwa nini mwangu sasa? Hichi ndio kombe cha mbata maji ya kunywa mimi. Mimi huyo Hamisi. Samahani, nimefanya makosa lakini sikuwa na makusudi, sikufanya kusudi kwa sababu maji chumba cha kutoka. Lakini kama mtakio mwingine lazima nikakuongezea sawa. Tumeshenga zarao kunyuma haka cha nyuma haka. Alafu kwa. Hivi Aziza, unaisi mipesa unaokota? Kwa nina sili? Sio mimi kuuliza kwa nurudisha tena swali. Mana siwezi kujua na kusugia nini? Mimi kama nafanya mambo yangu, hapana kuwa nijilia katika mambo yangu. Nimemnyang'anya 20,000 ule mtoto kwa sababu naona kama vile hapa na sisi tuko pabaya, pabofu. Maana wewe kuja hapa hivi huwa tunawapatia mgalo wetu kuna sisi tunawapatia wanakwenda kukula. Sasa ni mwana tumeishiwa nikawanyang'anya 20,000 juu na sisi tupate nini? Mlo. Lakini mume wangu unasahau kama resti hatuna mzee. Wewe funga kinywa. Tena funga. Wale ni maskini wa Mungu. Aziza, umeanza tu kunyang'anya. Nisikilize nikwambie nitakubutua wewe nitakuchokonoa akili yako. Nitakuvurugia mind size nitakuroka mauji nitakunywa. Unisikia? Mimi nimenyang'anya 20,000 umejifia kama kwa mama huruma. Maria. Sijui ni sema Maria kama ni mwana wa Elizabeth, sijui ni nani. Umempata tanga fish for by me. Sijui basi na mimi niseme kama nani. Kwa kupata kauli. Lakini fanya yote. Nyenye unajua. Siwezi nikakuruhusu kufanyia upuuzi watu masikini ambao hawajiwezi. Ushasikia mume wangu? Fanya yako yote lakini suala la kufanya upuuzi wa namna hiyo kuhusu masikini watu ambao hawajiwezi. Wanatembea angalia babake alivyokuwa kipofu. Mungu una tatembea cha huruma mwani mwako. Aziza sikiza kwa mtu kimoja. Kumnyang'anya mtu unaanza tu kumnyang'anya mtoto. Aziza nisikilize. Amepewa hela anahangaika jua jikali anaombaomba kapata angalau pesa kidogo na una chukua na mnyang'anya. Sikiliza nikwambie. Hapo hapo tunakwenda kuelekea naona ya kwamba wewe unakwenda kuchupa mipaka. Sasa nishaanza kugundua kitu. Wewe na wewe mzee mna date pamoja. Ah! Wewe na wewe mzee mnapendana. Wewe mnapendana. Ndio maana uko baki unamtetea yule mzee na wako dakale katoto. Sikia kwa siku nyingine mimi unaweza kuniletea mboa mauzauza katika kichwa changu. Eti sijui mkope Mungu, yule maskini na nini nitakuvuruga. Azata kupiga. Umevuka mipaka. Umevuka mipaka. Huyo mtaji mimi na ule kipofu wapi na wapi? Wapi na wapi?
Hivi unamsemea? Wapi na wapi? Uko unamsemea kwa nini? Hivi mtu kwamba msaada ni makosa, kumsaidia mtu ni makosa. Alafu simpani kichwani. Kakini. Kama mimi naongea kakini. Basi samahani. Samahani lakini siwezi nikatia. Nasema kama mimi naongea kakimya. Huyo mtaji wa kupata viazi. Huyo mtaji wa kupata viazi umekuvimbisha mashavu. Unakula chumvi mama, chumvi. Unakula chumvi. Zidi kunenepa mashavu. Nitakuwasha makofi mama mashavu wewe. Hamna shida. Nitakuvurugia siku. Lakini na siku nyingine usirudi na usiongezi. Kufanya hicho kitu cha hivyo. Ni kujidhalilisha wewe mwenyewe. Mtu mzima unashinda kufikiria kwenda kumnyang'anya mtu mtoto mwenye hajiwezi maskini wa Mungu na kumnyang'anya pesa zake. Wewe ni uonevu kiasi gani? Siwezi nikakubali hata ufanye aje. Na ukitaka univunje kichwa. Mwenye nyumba sijui nitakubali hivyo.